Hello, nataka tuongelelee nini leo? Cinnamon and sugar, mdalasini na sukari. Hapa kuna ushuhuda kidogo. Kabla sijasema, can you subscribe my YouTube channel? Can you subscribe my YouTube channel? Kuna msichana mdogo sana yuko Saudi. Alinitafuta sana, akitaka kuniambia Black Queen. Nataka unisaidie, sijalipo miezi tatu. Unaona? Kwangu ni kama mtoto wangu. Yaani ni mdogo. Ukimwangalia hajafikisha 22 years. Unaona? Sasa ikawa namhurumia, huyu nitaanza wapi nimalizie wapi? But wakati aliyokuja kwa inbox yangu, I was not available. Hiyo simu siishikangi sana cause niko busy na niko na WhatsApp mbili. Unaona? So sikuingia. Wakati niliingia nikapatana na hiyo message yake nikamwamkua, nikamuuliza ulikuwa unasema aje akaniandikia message. Sasa unajua ameni respond kama siko. Kesho yake nikakuja kuangalia nikapata ameni respond, akaniambia Black Queen nikutafuta siku kupata. Mimi nikaamua niende ni scroll YouTube na TikTok nipate suluhisho. Nikasikia ukisema watu waoge na chumvi, waji cleanse, waoge na sukari na chumvi, waoge na cinnamon na chumvi na sukari. Pia unaweza oga cinnamon na sukari. We Mwarabu akanipigia simu, akaniongelesha, akaniambia Mwarabu ameniambia ameenda kuniletea pesa zangu baada ya mimi kuongea na yeye. Sasa nikamsikiza, unajua hapa sijafanya chochote. Sasa mimi namsikiza chenye amefanya. Sasa siwezi ongeza dozi juu ya dozi. Nikamwambia subiri, Mungu atatenda. Akaniambia Black Queen, nimelipwa pesa zangu za miezi mingapi? Pesa zangu za miezi mitatu. Unadhani huyu mtoto alikuwa anahangaika aje? Familia nyumbani wanaona ni kama atake kutuma pesa nyumbani. Wanaongea venye wanataka. Unaona? Kwa hivyo kama bado hujaoga na cinnamon and sugar, nataka ufungue masikio yako. Cinnamon na sukari inaleta upendo, kitu cha kwanza. Hautawahi kaukiwa na pesa. Inaleta pesa. Inaleta good opportunities za kazi. Inaleta mambo mazuri katika maisha. Unaona? Ina eliminate negative energy. Inaleta positive energy. Unaona? Unakuwa na attraction. Unapendeza mbele za watu. Hata kama walikuwa wamepanga hawata kupea fomu ya check ama ya loan, watakupea tu. Na iko na kazi nyingi. Cinnamon uwe na mobu nyumba. Cinnamon unaweza weka kwa kona nne ya duka. Inavuta customer. Na inakuletea makustomer wenye watanunua na pesa. Si mikopo yenye italipwa siku yenye ujui. Mtu akikopa lazima alipe. Hamtasumbuana. Alipe kabla hujamwambia alipe. Mnaona uzuri wa cinnamon na sukari? Na you are there. What are you waiting for? Huh? It gives you good luck and favor. Ukimaliza kuoga asubuhi na maji yako ya kawaida, sabuni, sponge, umejingarisha. Ndo ingine iko kando umeeka cinnamon powder na sukari. Ukimaliza unafanya nini? Unaoga. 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 Ukinuia. Ukiomba. Hata kama hujui kuomba, na wewe ni Mkristo, omba Baba yetu aliye juu mbinguni, toka uende zako. Nuia chenye unataka. Na Mungu atasimama na wewe.